kulikuwa kuna malalamiko ya upandaji wa bei, uchumi. COVID. COVID kwani hatukuchanja, si iliisha? Tulichanja, iliisha. Ubunifu wa kwanza nilioingia nao ni kuondoa COVID na tumeondoa. Tukapata pesa za COVID, impact ya COVID, tukapeleka kwenye maendeleo. That was ubunifu enough, sindio? Aye. Sasa nilikuwa nasema hivi. Nilikuwa nasema hivi. Swala la katiba hakuna anayelikata. Hata chama changu kimesema twende kwenye mabadiliko ya katiba. Hakuna anayelikata. Lakini mdogo wangu Ikaeli anataka kasema juzi leo lifanyike. Mambo ni mengi ndani ya nchi hii, lakini ni wahidi. Si muda mrefu tutatangaza hiyo kamati kwa kushauriana na vyama vyote vya siasa ili waende wakaanze kazi. Mengine yote ndugu zangu nataka niwaambie kwamba kiuchumi Tanzania tuko vizuri ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tuko vizuri kuliko nchi yoyote ile, msidanganywe. Sasa hivi nchi zote zinalia na ukata wa foreign currency. Sisi tuna akiba ya miezi minne, nenda kwa majirani, ya wiki moja mbele hawana. Tunapata maombi ya kuwawekea watu dhamana, mafuta yaendelee kupelekwa kwao, lakini na sisi tunajifanya hivyo hivyo, na sisi jamani hali ngumu hatuwezi nani, lakini nataka niwaambie kiuchumi tuko vizuri. Na tukishikana, tukiacha yale, tukiapa na ile never never never, tukishikana wote, uchumi utapaa. Uchumi wetu utapaa na nchi yetu itasimama vizuri sana. Lakini lile la mwisho kwa jina hilo mlilo liita, wote wawili wamesema hapa, japo kwamba iko mahakamani lakini mama, japo iko mahakamani lakini mama, naomba niwaambie tuachie mkondo ule uendelee, tutizame mbele yanayokuja. Tuachie mkondo ule uendelee. Si rahisi mimi hata kama ni rahisi kutia mkono huko, sio rahisi. Tuachie mkondo uendelee, tutizame mbele yanayokuja. CCM oye! CCM oye! Aya ndugu zangu, nihitimishe sasa. Nihitimishe kwa kuwashukuru sana. Na washukuru sana kwa mkutano huu. Na washukuru kwamba BAWACHA mmepata wazo la kusema kwa mwaka huu sherehe za siku ya mwanamke duniani tutafanya sisi. Tumualike mama kama raisi aje awe na sisi. Na washukuru sana sana sana. Nimefarijika. Hamjui faraja mlionipa. Nimefarijika sana. Lakini pia nimenongonezwa kwamba nitapewa na zawadi, sitaondoka mtupu. Kwa hiyo nitanguliza shukrani zangu kwa zawadi ambayo mtanipa. Sasa mkiamua kunikata huko, basi mimi nimeshashukuru. Nashukuru kwa zawadi ambayo mtanipa. Nadhani nami nimekuja na vikitu vichache na mimi nitawapa. Nimeambiwa kwamba tarehe 19 mwezi huu ambapo nitatimiza miaka miwili kamili kwenye kiti hiki cha rais, kutakuwa na mkutano pia mkubwa sana wa wanawake. Wanawake tutakwenda kupaza sauti tena huko, kumwambia rais wao, kuiambia serikali yao yale yanayosibu wanawake. Kwa hiyo niwaombe tuungane huko pia ili tukapaze sauti. Safari ya rais inayoanza miaka mitatu, mwaka wa tatu, aende kushulikia hayo ipasavyo.
Kwa hiyo ni waombe sana tuendeni huko. Baada ya kusema hayo ndugu zangu na washukuru tena. Sijui nitumie neno gani, Kiswahili ni kushukuru tu. Kwa hiyo na washukuru sana. Na natakieni kila laheri. Na kwa pamoja tuendeleze mshikamano na umoja wa taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na watakia mfungo mwema wa Kwaresma. Na sisi pia tujitakie mfungo mwema. Sisi kunyingi na sisi tutaingia. Na niseme kazi iendelee. Asanteni sana.